amemkimbiza hivi huyu gazela kwenye panga hivi ndio kile kwa pande paka. Nadhani gazela kumuona. Ana kukuna. Sana. Anakula nini baby? Anakula gazelle. Mimi niambia wanakula nini? Wanakula nini? Gazelle. Mimi ya jua ni kali. Ni nzuri. Whisper. Mimi na cha mamacho. Basketi chini. Basketi. Hawa wanyama. Eti tumekuja na kisimatia kisisi. Hivyo ndo naweza sema. Mama se wate maliza.